Asante mheshimiwa mkuu wa mkoa. Asante mheshimiwa Fredi Kawasa mbunge wangu. Mimi ni kijana. Kwa majina naitwa Rehema Paulo Molel. Kero yangu mkuu wa mkoa, nimekuja hapa kuileta mbele yenu. Nina maumivu ndani ya moyo wangu. Wastaafu wanateseka. Wanateseka na sio kidogo. Baba yangu amestaafu mwaka jana 2021. Mwaka huu ana miaka miwili sasa nyumbani. Lakini benki ya NMB tawi la Monduli wamediriki kuchukua shilingi milioni 20 na kumdhulumu mzee. Nimefuatilia kwa hali na mali, imerudishwa kiasi cha shilingi milioni 9,950,000. Na tamko la meneja amesema ni uzembe wa mhudumu wao wa benki. Akasema milioni 20 ya mzee. Na mzee, na mimi kufuatilia, baada ya mimi kufuatilia kama kijana, wakasema wamemuunga mzee kwenye app na kiswaswadu. Kwa kweli meneja, kwa kuwa mimi nimefuatilia kwa hali na mali, akawa ananifukuza, ananitoa mimi nje ili aongee na mzee. Petro Paulo Molen yupo hapa, babangu. Mali asili. Ndio. Ndio. Yuko kule nyuma. Mwache tuweka tu. Eh, nani? Nisi, mlete yule meneja aje hapa. Uzembe umeonekana ni wa mhudumu wetu kwa sababu ya kupewa message ya some lakini hajaifanyia kazi. Basi uzembe ukionekana ni wa mhudumu, tutarudisha hela ya baba, usio na wasiwasi. Nikafuatilia, baada ya kufuatilia jibu alizonipa, tutarudisha shilingi milioni 9,950,000. Kweli wakarudisha milioni 9,950,000. Nimefuatilia juzi hapa unavyoniona hivi, nimetoka nilienda NMB kuanzia asubuhi. Meneja majibu alionipa ameniambia, dada, mkikubali kusaini barua niliyoileta imetoka DOP Dar es Salaam, hiyo ndio itakayokuwa nini, idhinisho la mwisho la benki. Sisi hatuna tamko lolote, lakini mkuu wa mkoa, pesa zile zimepotea ndani ya benki, baba yangu hajapokea mkononi. Na wewe mdogo wangu anaenda chuoni, baba yangu hana hata 10 mfukoni. Mkuu wa mkoa, naomba msaada wako, msaidie baba yangu. Pesa zilizobaki ni milioni 10 tu, babangu arudishwe kwenye akaunti yake. Yaani naomba msaada wako baba, tusaidie. Kweli nimesema kuanzia asubuhi. Tulia wala isaidiki. Nisi, aje meneja. Anaitwa nani mzee? Njoo hapa. Anaitwa nani? Njoo. Unaenda wapi sasa? Anaitwa Petro? Petro Moleli. Petro Moleli. Alikuwa mtumishi wa mali asili. Eh. Kwa nakuita na Petro Moleli. Namba yako ya simu. Alikuwa mali asili. Hebu namuagiza mkuu wa wilaya kesho mlifanyie kazi hilo jambo kabla ya saa 6 mnipe jibu. Hii niongee na mkurugenzi mkuu wa NMB. Sawa. Hebu fanyia kazi. Kwa sababu na benki inachafuka kwa utaratibu huu. Hata sasa hivi ukiweza ulizia, mpigie DC hapo unipe jibu sasa hivi, mimi niko kwenye mkutano bado. Sawa, kesho DC atafanyia kazi.